Yo, mtangazaji maarufu kutoka Tanzania, CEO lakini pia mwanamuziki kutoka hapa Tanzania, Baba Levo, Baba Mijumba, amejump in kwenye story yake Ibra pamoja na Harmonize ambayo imeendelea kwenda viral kinoma noma. Lakini pia kwa upande wa Ibra aliwasanua umma kwamba Harmonize kuna time alikuwa anahitaji hata pesa ya kodi tu, lakini Harmonize yeye akataka hela ya kodi aje kuifuata chumbani. Wataalamu wa mambo bila shaka mmeweza kuelewa pesa ya kodi ikifuatwa chumbani kinachoendelea ni nini, na inafahamika kwamba Harmonize pia ni mwanaume, lakini pia kwa Ibra pia ni mwanaume. Kwa hiyo pesa ya kodi aliambiwa aje kuifuata chumbani. Bila shaka umeweza kunielewa. Lakini mbali na hapo, Baba Levo yeye ameweza kuonekana kabisa kwamba kuchukizwa na kile kitu ambacho Harmonize alikuwa akimtendea Ibra, baada ya kuweza kuonekana kabisa kwamba Ibra ametoa malalamiko mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wa Baba Levo aliweza kuandika maneno haya: Kirandage, hebu fikiria mtu umetoka naye mkoa mmoja wa hela ya kodi unamwambia aje chumbani wakati ulisema unamsaidia. So Baba Levo yeye ameonekana kabisa kwamba kuchukizwa na kile kitu ambacho Harmonize amemfanyia Ibra, baada ya kuonekana kabisa kwamba kwanza amemwambia kwamba alipe bilioni 1 ili mradi aweze kutoka pale Konde Gang. Lakini pia inafahamika kwamba hata pia na yeye mwenyewe Harmonize alitoka pale WCB na kulipishwa takriban milioni 500 na kuendelea, na aliweza kuilipa. Lakini pia manunguniko yalikuwa ni mengi sana. Lakini kwa upande wa Ibra sasa hivi imeonekana kabisa kama vile Harmonize anamkandia kinoma noma Ibra, baada ya kutaka kuweza alipe bilioni 1 ili mradi aweze kutoka pale Konde Gang na endelee maisha yake kama msanii wa kujitegemea. Tupe mtazamo wako kwa mdau wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now. So story ambayo inaendelea sasa hivi ni kuhusiana na Ibra pamoja na Harmonize. Tupe mtazamo wako hapo, drop comment yako kwenye comment hapo, utakomentisha kinoma noma. Mdogo mdogo ndio mwendo chao, ndio skendo gomvi, ndio pendo tunazidi kusema kwa matendo. Until next time, bye bye.